find music in the building. And Neddy, oh, you have some moves. When you shinda, when you toa, yani. Ebu show us one move. Kuna yonafanya sijua jivi. Tuonishe, aha, tuonishe tu move moja ndo tuanze interview. Sogea kidogo. Sikia director wangu. Unahisi ni nzuri ama? Aya. Sogea kidogo hii. Okay. Then let me do, alafu uta play music. Nataka nicheze naye kidogo. Is it okay, ya? Sawa. Kidogo? Oh. Okay. Naweza mkavunja stage na wewe. Ah, iko sawa, iko strong. Stage iko sawa. Ah, stage iko sawa, wezi vunja. Unahisi unataka kupata tena? Hey. Eh? Nimeshtuka. Director nasema tena, tena. Ah. Sorry. Get me. Running for my life. It's D.O.T. Yeah, ready. Hey. You go on the bears. Hey, sour. I'm telling you, director wangu anasema Mwihaki itabidi sasa umeenda Tanzania. Wow, it's so hot. Stage imekuwa moto, ameruka. Uogopi kuanguka na huko ama ni kitu umezoea sana? Ni kitu ambayo nimefanya muda mrefu sana. Wow, look so good. Connect yako maangusha, but nitakupa. Yeah, it's okay. Utanipa yako. Nitakupa. Ah, sawa. Tuelezee tunakupata wapi kwenye social media. Maybe someone ana watch sahi anataka kuangalia hizi moves. Pia dance moves, YouTube. Utuambie utupata. YouTube, wanaweza kusubscribe YouTube channel yangu, Neddy Music. Lakini pia Instagram, Neddy Music. Twitter, Neddy Music TZ. Kila pahali. But I want to start the interview kuongelea kwanza. You are an artist. Na pia wewe ni performer mzito. By performer naona unajua artist, kila artist anaweza kudance. Niambie how your music journey imekuwa na pia venye una include performance and rehearsals. The dancing. Before kufanya music mimi nilikuwa ni dancer mzuri. Oh. Yeah. So ilivyokuja wakati wa mimi kufanya music, ina maana ikawa vitu viwili ndani ya mtu mmoja. That's why unaona leo Neddy anaweza kuimba, anaweza kucheza. Na hiyo imekusaidia ngapi? Because kuna watu wanaweza imba, hawezi cheza, lakini you have two things going on. How is it coming and working for you? Yani mimi kwangu inakuwa ni kubwa kwa sababu ukimuita Neddy unamuita full package. Ah. I mean ni performer ambaye ataweza kuimba, ataweza kucheza. Yani it's not necessary have backup dancers and all that. No, niko nao lakini unakuta ni kuna baadhi ya show naweza kwenda nao, kuna baadhi ya show naweza kwenda mwenyewe. Na nikahakikisha moto unawaka ule ule. Unajiamini yo design, eh? 100% kabisa. Ama Tanzania mnasemaje? Huko si unasema unajiamini yo design, buda. Unacheki. Tanzania mnasemaje? Unajikubali maybe. Oh, unajikubali. Ah, hiyo ndo napenda kuvuka border. This is Top in Africa and this is what we tell you every time. Tunasaidia wasanii, sawa. Wasanii kuvuka border whether they are coming from another country to our country or whether it's our artists we are taking them to another country. That is it and that is what you do at Top in Africa. Lakini sasa tuongelee mziki wako inaitwa Corina. Carino, umeanza kuidance, umedance, you have energy, a lot of energy. Thank you. To tell us about working on that music with a Nigerian artist. Haikuwa rahisi lakini haikuwa ngumu kwa sababu mimi na Singa tulikutana Ghana kwenye tuzo za Afrima 2018, amini mwaka jana. So tulijikuta tuna chemistry ya pamoja. Ukiangalia Singa ni mwimbaji mzuri, mimi pia, so tukaona ni vizuri tukaunganisha mataifa, na maanisha Tanzania pamoja na Nigeria, kwa ajili ya kuwapa watu burudani na kile ambacho wanastahili kupata. Unaweza tueleza aje ku work with another artist from another country? Wewe umetoka Tanzania, umetoka Nigeria, unaona ilichangia sana kuuza mziki wenu? Yeah, unajua unapofanya kazi na msanii kutokea sehemu fulani, that means unatengeneza fan base ya ile sehemu, na pia unakuwa recognize kupitia yeye kwamba umefanya na msanii wa sehemu yao, so wataweza kukujua kidogo, then wataendelea kukufuatilia. So katika music hiyo ni point kubwa sana ambayo inapelekea mziki wako kupiga hatua kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Kwa hiyo hata kwangu pia imenisaidia. Nigeria kule unakuta radio pamoja na TV zina play kazi zangu. Ah, lazima you're very knowledgeable especially when it comes to talking about fan base. Nataka tuongelee Afrima Awards. Oh, yeah. Last year ulibuka ama ni uliibuka? Nilibuka na ushindi. Uliibuka mshindi, right? Yeah. And this year you're also in the nominations. Yeah, tell us about last year and also your prospects mwaka huu.
Ah, mwaka jana naweza kusema ulikuwa mwaka wa baraka kwangu. Namshukuru Mungu na shukuru mashabiki wote wa sehemu zote zile ambazo waliweza kunisaidia kupiga kura, kuhakikisha mchana, usiku kuto kulala na kupiga kura kwa ajili yangu mimi. Ni imekuwa tuzo kubwa ambayo imefungua safari za mziki wangu kubwa sana. So naamini kwamba hata mwaka huu kuwa kwenye kategori mbili tofauti ni kutokana na ule ukubwa ambao ulitokana na Afrima ukasababisha sehemu nyingine kutengeneza mti ambao umezaa kategori hizi. Na sasa hii hapo we are here to help you. Unajua uko na fan base iko hapa, fan base are watching us from home. You can tell us about which categories you're nominated for. African Entertainment Awards ambazo zinafanyika Marekani, niko kwenye Best International Upcoming. Wow. Lakini pia Star Cute Awards ambazo zinafanyika South Africa, nipo Best International Upcoming. Watu wakitaka kukusaidia kwa kura, kwa kunipigia kura, unaweza kuingia kwenye website ya African Entertainment Awards, lakini pia unaweza ukaingia kwenye Instagram yao ukakuta link ambayo itakupeleka direct kwenye sehemu ya kuvote, ukachagua category na msanii wako pendwa ukanipigia Nedy Music. Ah, sawa, tutakupigia, tutakuvotia Kenya. Nashukuru sana. Kenya nzima. Ni nyumbani. Tunaita kumera kumera huku Kenya. Tunasema ni kupiga kura. Ah, tunatoka wengi, tunakuvotia. So we are going to be supporting you, right? Tuelezee music journey yako, because I'm so interested in knowing that ulikuwa performer at some point na ikafika pahali ukasema sasa nataka kuincorporate hii performance yangu into your music career. Tueleze venye imekuwa so far. Journey yako kimziki. Safari naweza kusema ni bado inaendelea, kwa sababu sio kama eti kesho itakuwa ni mwisho ama kesho kutwa. Safari ni kubwa sana kiasi cha kwamba napata changamoto ya kusema kwamba mziki wangu ninapochanganya na dance, je, watu hawatanichoka kesho, hawataona kwamba kila siku unafanya kile kile? So katika safari yangu najitahidi sana kuwa creativity, kwa sababu creativity is a part of my everyday life. Unajua, ambayo nikiamka natakiwa kutengeneza kitu, nikilala nifikirie kitu gani ambacho kitakuwa poa, ili mradi kwamba kila siku kwenye hii safari niwe na kitu kipi ambacho watu akikiangalia kwa Nedy wanakiona cha utofauti na kizuri kabisa. Oh, nice. Naona Nipsy nako kwa mawazo, ama nitasema aje Nedy? Namsikiza kimakini. Nedy kwanza, Nedy. Nisaidie, nataka kusema kwa mawazoni, anafikiria sana, nimueleze aje? Anawaza sana. Unawaza sana, tumuulize swali. Namsikiza sana, Okay. Sababu najua ni msanii mkubwa, si msanii mdogo, Na labda ningetaka kujua muziki wa Bongo ilikubalika kitambo sana Kenya. Wakati kina AY kitambo. Lakini mziki wa Kenya, sijui mnaiangalia. Ulikubalika pia zamani kina Jua Kali. Jua Kali. Yeah, nice. Lakini sasa hizi, nimekuwa da, miezi kadhaa imepita. Lakini wanajua Jua Kali, wanajua wale wasanii wa kitambo. Lakini wasanii wa sasa hizi, wanajua labda wawili ama watatu. Na ukiangalia sasa hizi, sound ya Kenya imechange sana. Tuko na kitu inaitwa Ghetto Anthem ama Gengeton. Okay. Imerule sana airwaves. Sijui mziki kama huu Tanzania watu wanaichukulia, je, inaweza ingia Tanzania ama tutafute? Kuna baadhi ya kazi ambazo utazizungumzia hizo za mziki wa sasa hivi ambao umebadilika, naweza kukuambia nimepata kuzisikia Tanzania kabla sijaja Nairobi. By the way, kuna wale wanaitwa nani? Ethic ambao wameimba ile panda, na kuna panda na wa Mlambezi, ile kuna inama sijui wa Mlambezi wametoa nyingine mpya, zote nimezisikia. Na naweza kukuambia kwamba kina Calligraph, Willy Poze, Otile, kuna huyu Masauti, wengi sana na wanalia. Watu unasikia umetaja Calligraph, umetaja Willy Poze, Calligraph, unajisahau Nyanshiski, unajisahau Sol. Nataka kuuliza swali, hao wakubwa kabisa, nataka kuuliza swali direct sana. Okay. Umetaja Masauti, Willy Paul na Otile. Ukiangalia watu watatu wanaimba style kama wa Bongo. Wana sound kibongo sana. Oh yeah. So kumaanisha mpaka tu sound kibongo kama nyinyi ndio tuingie ama itakuwaje? Unafikiri hao walioimba wa Mlambezi wana sound kibongo? Hiyo ni anthem hiyo. Hiyo ni anthem. Kwa hiyo sasa kwa nini imefika kule? Sijui, niambie. Ni kutokana na wimbo ukiwa mzuri, kazi ikiwa nzuri, haiwezi kutopiwa na mtu wote. Yaani asikwambie mtu tengeneza kitu kizuri, hakuna ambaye atakuja ataweka kifua kukizuia. So kama utatengeneza kitu kizuri, hata kama kuna mtu hatoelewa maneno ambayo unayaimba, lakini melody, beat kali, the way unafanya, utamkuta mtu inamgusa kidogo hivyo. Mara ngapi unaona tu kuna watu wanaimba nyimbo za Kiingereza ikiwa wanakosea maneno? Ndive. Wanapenda melody, wanapenda na beat. Si kama unanielewa, anakuwa shabiki wa msanii fulani, hata ajui maisha yake, hata ajui anaimba nini, lakini anapenda
wanapenda ile kazi vile ni nzuri. So wa Kenya tuko sawa, tuko njia poa. Yani sio wa Kenya, East Africa tuko vizuri. Ah, nice one. Ni kupambana na West Africa na. Ah, yeah. napenda hiyo unit umesema East Africa versus West Africa, but again at the end of the day it's about Africa. Yeah. Nice one, nice one. Anedi, naomba tuongelee kazi yako mpya. Yeah. Inaitwa Kinomanoma. Oh, yeah. Na umefanya hiyo kazi na Jux. Mm-hmm. Tueleze ikoje na nini ilifanya mkafanya kazi. Jux msanii mkubwa sana. Tueleze hiyo kazi. Kwanza kazi ni kazi ambayo imesukumwa sana na mashabiki. 70% naweza kusema ni mashabiki ambao wamesababisha kazi hii iweze kutimia, kwa sababu kila ambapo nilikuwa nikionekana na Jux kwenye picha, tuko sehemu, mashabiki walikuwa wakicomment kwamba tunataka siku moja itokee wimbo wa Nedy Music pamoja na Jux. Nedy Music pamoja wow. na Jux. Hata nilipokuwa nikiingia live kwenye Instagram yangu ama nikieka ile wakati naongea na mashabiki zangu kwa comment, unakuta wakinambia kwamba wimbo unaofuata tunatamani kukuona wewe na Jux. Nikakaa nikafikiria pamoja na timu yangu kama mashabiki ndo watu ambao nawaimbia, kwa nini sijitahidi kuhakikisha hili jambo ambalo analitaka nalitimiza. So nikaweza kufanya hicho kitu na hatimaye kaja idea ya Kinomanoma. Nikamtafuta Jux, nikamsikilizisha wimbo, akasema ni wimbo mzuri ambao unaweza kufanya kwa sababu naamini nitakuwa proud. Na naamini hata hapa nilipo sasa hivi akiangalia huko even Instagram atakuwa proud kwa sababu naendelea kusambaza kile ambacho tumekitengeneza kwa pamoja. Ah, nice one. Tukimalizia ndo tu performie Kinomanoma. Wanna see how normal that song is. But nataka utueleze your music prospects, because bado una grow na tumekukubali. Na naona unasikia pia mashabiki kama walisema ufanye kazi na Jux. And that is what you went to. Tueleze prospects zako, unajiona wapi kimziki? Kiukweli mimi najiona bado nina safari kubwa ambayo nataka kuwa mkubwa, nikiwa namaanisha kwamba leo hii mimi nitajiita balozi wa mziki wa Tanzania, kwa sababu tayari nishakuwa recognize kwenye sehemu ambazo wanaangalia na kusikiliza mziki wa Tanzania. Mm-hmm. Natamani ifike wakati niwe balozi wa East Africa katika mziki, na ikipita baadaye niwe balozi mzuri wa Afrika, kwa sababu tunaitangaza Afrika. Nice one. But right about now, thank you so much for coming. Thank you too. The last thing before you perform for us, kumbusha mafano, watu usahau, tunakupata wapi social media? Instagram ni Nedy Music, lakini pia Twitter Nedy Music TZ, YouTube Nedy Music, uende ukaangalie chupa zote pamoja na Kinomanoma. You already know, fine boy from Tanzania. Uh-huh. Mpemba mmoja tu. Sawa, Kinomanoma coming right up. DJ Netspin.